poleni ule rafiki yangu, nasikia alikuja huko kwenu na akaandamana na watu ambao walikuja kuibia nyinyi masimu, wakaharibu mali yenu, wakafanya sijui mambo gani. So mimi nataka niwahakikishie Mungu ametusaidia. Hiyo maneno sasa tumekomesha, tumesema mambo yote tupeleke wapi? Kule bunge, watu waende wazungumze huko na tukubaliane tuweze kupeleka mambo yetu mbele, tuache fujo, tuache vita, tuendelee kama watu wa Kenya. Na mimi nakubaliana na nyinyi, in an environment of violence and chaos, business gets affected, development gets undermined, and progress is put in jeopardy. So we must all work together towards a peaceful nation, working together in the right direction, in unity of purpose as a nation. So asanteni sana, mujue ninawapenda sana, tunawapenda kabisa, na tutafanya kazi pamoja. Thank you very much, and God bless you.